wakifikiria labda kwa akili zao wanaweza kujifanya kuwa msaada kwao. Lakini acha nikwambie, neno la msingi linasema msaada wako uko kwa Bwana. Shida yako, changamoto zako, mateso na magumu unayopitishwa, usitazame waganga wa kienyeji, usitazame wachungaji, usitazame Mussa chesssa, usimtazame baba yako. Tazama na ugeuze uso wako kwa Bwana. Hapo ndipo msaada wako ulipo. Kila unapopatwa magumu, unapopatwa mateso, kumbuka kugeuza uso wako kwa Bwana. Mwambie Bwana, niko hapa. Wewe unajua changamoto yako, unajua tabu yangu, unajua mapito ninayopitishwa, lakini ninachokiamini, binadamu hawezi kuwa msaada wangu. Msaada wangu uko kwako Bwana. Hapo utayaona matendo makubwa ambayo Bwana atakufanyia. Ndio maana Mungu, wakati najiuliza nitasema nini na watoto wako, Bwana akasema, akanipa ujumbe huu, msaada wako uko kwa Bwana. Nyosha mkono wako namna hii hapo ulipokaa. Sema, ewe Bwana Yesu, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, msaada wangu uko kwako. Msaada wangu uko kwako, kwa jina la Yesu. Niko hapa, kutana na mimi, niguse na unihudumie, kwa jina la Yesu. Naomba nifungulie kitabu cha Zaburi. Msomaji wangu, nifungulie Zaburi ya 118. Zaburi 118 mstari wa 13 kama umefika. Zaburi 118 mstari wa 5. Wa 13. Msaada wako uko kwa Bwana. Msaada wako uko kwa Bwana. Na leo tuko na mambo mengi. Nilisema nitaomba na wale wanafunzi. Tutaomba na wanafunzi. Leo tutaomba na wagonjwa. Kwa sababu mateso yetu yote leo tunamkabidhi mwenye kutusaidia. Changamoto zetu zote tunamkabidhi Bwana. Somee Zaburi 118 mstari wa 13. Zaburi 118 mstari wa 13 Biblia inasema, anasema unajivuna sana kwa ajili ya uimbaji wako. Unajidai kwa ajili ya huduma ulionayo kanisani. Unajidai kwa ajili ya biashara ulionayo. Unajivuna kwa ajili ya watoto wako. Unajivuna kwa ajili ya pesa zako. Unajivuna kwa ajili ya mali zako, mashamba yako. Wanajipanga ili wakuangushe, ili wakumalize. Lakini sikiliza, wako watu waliojipanga wakuangushe, lakini leo nakutangazia habari ya Bwana. Wako waliojipanga wakumalize, lakini Bwana anakwenda kugeuza. Waliojipanga wakumalize, waliochimba mashimo utumbukie, Bwana anakwenda kutumbukiza wenyewe kwa jina la Yesu. Sijui kama unanielewa. Kuna watu unaweza kuona mambo yako hayaendi, utajua basi hapo imekwisha, utakata tamaa. Acha nikwambie asubuhi ya leo, usikate tamaa. Uko msaada wako bado upo, liko jibu lako. Umezunguka miaka mingi. Sikiliza, wana wa Israeli walizunguka miaka mingi, wakakata tamaa wengine, lakini wakati una masaa yalipofika, Bwana akawatoa. Sikiliza, inawezekana umezunguka vya kutosha. Sijui umepita wapi na wapi, sijui umehangaika kinamna gani. Kuna watu wamekuona kwamba wewe ufai, kuna watu wamesha kunuia vya kutosha. Inawezekana ulikuwa ni mwezi huu, wameiona kazi yako ni nzuri, wameona biashara yako ni nzuri, wameona unavaa unapendeza, wameona unakula vizuri. Sikiliza, kuna watu wanajiuliza ati wachawi wanaloga kwa sababu wewe umewakosea. Hapana, mazuri ulionayo wao roho zinawauma. Kwa mafanikio ulionayo wao sio kwamba wanapenda. Hapo ndipo vita inakoanzia. Lakini liko neno moja linasema, wamekusukuma sana,
amekuwa na ugonjwa. Inawezekana mtoto wako amekuwa ni anguko kwako. Umefikiria umetumia akili yako kubwa kwa ajili ya kumtengeneza mtoto wako, kwa ajili ya kutengeneza ndoa yako. Akili yako haiwezi kutengeneza mambo yakaenda sawa bila kugeuza uso wako kwa Bwana. Akili na maarifa haviwezi kufanya kuwa suluhisho ya taabu ulionayo. Wako wasomi, wako matabibu, wako wenye pesa, lakini bado wako na shida. Kumbuka kugeuza uso wako kwa Bwana. Kumbuka kugeuza uso wako kwa Bwana. Ambia Bwana, najua wapo wanayonitafuta. Mwambie Bwana, unaposimama tamka kwa kinywa chako. Kuna mtu mmoja anapata shida, anasema hivi ndivyo nilivyo tu. Yaani mimi hapa nilipo ndivyo ilivyo. Yaani shida nilionayo ndio hapa hapa tu. Sikiliza. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatuwazia mema. Mungu akuwazii vile unavyofikiria ati mimi ndio nimebaki hivi hivi nilivyo. Kuna mwanzo mpya unakwenda kuanzishwa kwako. Nasema kwako kuna mwanzo mpya unaanzishwa kwako. Leo kuna mwanzo mpya unaanzishwa kwako. Leo kuna mwanzo mpya unaanzishwa kwako. Kuna mtu mmoja Mungu anakwenda kumuinua hapa. Kuna mtu mmoja unidharauliwa, wakasema wewe sio basi, wewe ni basi. Lakini kwa sababu Bwana yuko mahali hapa, anakwenda kubadilisha historia yako. Anakwenda kugeuza. Maana Mungu ni Mungu anayegeuza. Mungu ni Mungu anayeshangaza. Kuna watu leo watakwenda kukushangaa katika wiki hii. Kuna watu watajiuliza, hivi yule ndio fulani, hivi ndio yule, kwa nini amebadilika? Sikiliza, kwa kuwa umekubali kukaa chini ya uwepo wa Bwana, lazima Bwana. Na mimi nilivyookoka nikasema huyu alikuwa ananiendesha na mimi, sisubiri kupiga hodi, napajua nyumbani kwake na kila kitu nakifahamu. Nikaenda mguu mmoja mpaka nyumbani. Akajua nimeenda kupanga tena safari zake. Nikamwambia sikiliza, yuko Mungu anayegeuza, nimekuja kwa ujumbe mwingine. Sikiliza, kuna mambo unaweza kuyaona kwako hayawezekani, lakini ukimtanguliza Bwana, yeye Bwana anatengeneza njia. Ilikuwa ni ngumu kumwambia Valori, maana alikuwa anakana vile visoke, alikuwa anakana matunguli mle ndani. Hata mimi kuna watu wanafikiria ungo wa kurukia ati ni ungo hivi vya kupetea mchele. Wanajua hivi eti ni ungo wa kupetea mchele. Nani alikwambia? Unayeniona hapa Mungu amenitoa mbali. Ndio maana anaposema andiko kwamba kuna watu wanakusukuma, ni kweli. Hata mimi kuna watu nilikuwa nawasukuma ili wakatumbukie. Nakupa siri ya vitu ambavyo vinafanyika katika ulimwengu huu. Lakini yuko Mungu ambaye ukimshika sawa sawa, hata kama wakusukume, hata kama wachimbe mashimo, watajiona wanatumbukia wenyewe tu, na wewe utaendelea kudumu na kuendelea kuupandisha ukuu wa Bwana. Sikiliza, kutembea kuruka kwa ungo sio ungo. Mimi nimeruka. Kwa maana tunatakiwa tuombe sana watoto wetu, hasa wamama wajawazito. Wamama wajawazito, kama mna kikundi cha maombi hapa, maombe sana kwa wamama wajawazito. Ni viungo sana sana sana. Yaani ni watu wanaotazamwa na wachawi kwa macho ya karibu sana, kwa sababu wanaamini kile wanachokifanya watu watajua ni hali ya uzazi tu imetokea. Ni hali tu ya uzazi, lakini sio uzazi. Kuna vitu vingi vinavyofanyika. Nimeanza kuruka kwa huko pale zeze, natoka zeze ndio napelekwa Janga. Mimi kupewa matunguli yangu, nilipewa kijiji cha Janga pale, nilitolewa zeze. Na kwenye huo ungo mnasema ni ungo wa kupetea, mimi nimesafiri kwa ungo. Ni wa mtoto alikuwa kama na miaka mitatu hivi, ukiangalia umri wake mitatu minne, lakini alipasuka. Unajua Valori alikuwa na roho ngumu sana, mimi nimemkuta na roho ngumu pia, lakini ile roho ngumu ilifikia mimi nikawa na roho ngumu zaidi. Yule mtoto ameshakaushwa, alishapasuliwa, vitu vyote vimesha tolewa. Ukiangalia hivi unakuta kama kamtumbo fulani. Sikiliza nikwambie mpendwa, mshike Mungu sawa sawa. Mshike Mungu sawa sawa, ili wachawi wasikutumie kama usafiri. Yaani wachawi wasikutumie kama usafiri. Yeye Mungu aliyekuokoa, ujue anayapenda maisha yako. Usije ukafanya mchezo na Bwana. Bwana aliyekuita akakutoa kule,
Sikiliza, Mungu ana makusudi na wewe.